Lakini si tuko na mouse peke yake, utachukua mouse. Bwana skimo na mouse. Royalty free music please anyone. Na tusikuange tunacheza hizo music za nini? Kutoka Blue and Sport. Sisi tuko na mouse peke yake. Sisi tuko nayo lakini mouse yetu ni ile ya kuchaji, rechargeable. Na yeah, you can use Bluetooth as a to me and use it. What? Yes, it's 1,500. It's more than music, father. The longer you wait, the more you know you cost. Hey! Hey, kuchukua remote utoe music shida iko wapi? Screwdriver ya gold nani ameiona? Screwdriver ya gold. Sema royalty free music. Ndiyo. Sio tu kwa kucheza last game sema. Hapana iko sawa. Thank you.
faci cu ei, simt. 95, nu cred că a fost pasta. Pasta. Oh, eu rău, asta înseamnă. Pasta. Păi. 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 Ati akona etenes nikamwambia that five simu kukuja unajua ni nini eh that yes iko hapo battery eh T295 eh iko na iko na earpiece okay tukikosa white do you mind black kwa sababu unajua hii color mostly inakuwa ni ya kinunua ile mpya but spare ngumu kupata color na kwa ndio wapi. Hiyo tablet ya watu hii. Hiyo hizi acha kwanza nimwambie. Tuongee naye kwanza. Ten Suzy. Ya na kuangalia. Tarjet. Iko. Gambi. Weka.
Suzi, pigia mașari unipe. Gordia na fema andu. Ati ame? K400, battery. Nova 3 ai screen, how much? Nova 3 ai. Hello. Hey. Pia ia nyuma, ia blu-bluish. Ime touch, si ndio? Wameleta ile uri. Zile new model, ya zile latest. Oh, ya the new tablet, the same, zinatumia Q mode. Ikiwa ime update wa iwezi pana. Ah. Ambia sin anlete pia touch ya Itel A50 kidogo niangalie ngoja nikumbuke model za mashairi ya moja yao. Hello. Ngapi? You see origi, unataka origi mpaka iko na fingerprint. Ya mfangano ni origi. Hello.
Iko. Mă ușambie ca asta mă pune. Ți mă ambie tu. Hello. Hey, sorry, seems like I wasn't Apana aliniambia ni kitambo sana ni unde. No, mimi nilikuambia umark mali. Kichwa silikuwa story ya Friday bwana. Ati Samsung tablet ina ilikuwa na jita model gani siku hizi? T295. Samsung T295. Sasa. Galaxy Tab A20. 2019. Mm. 8.0 inch. Sana. Kuna pia 10. Hey, my devices ziko mingi sana, hata tumeanza kuwa overwhelmed. Which is a good thing. No, sasa unaona, hata ukisema you want to stock some spares. Zinakuwa obsolete na miezi mbili. Miezi mbili ile spare uko nayo hata watu walisonga. Kustock, maybe stock for zile parts interchangeable. Kama ziko. No more. But sasa kwa simu nothing is interchangeable. Yes, now that's a problem. So for that you do make an order.
just get on demand. Simu ni mingi sana. Kama kwa site already kuna around 3000 products. Unaweza ukaenda site ya Samsung. Mm. Ukiangalia Samsung, uende Huawei. Ukiangalia zile phones combined hilo wametoa. Kwa mwaka pekee. Kwa mwaka pekee. Ah. Ridiculous. They're just too many. Mm. Mm. Labda hapo tu na hapo by the za unaweza stock. Unajua mbona? Models ni few. Sasa hizi hata ndio umeanza kukua na hizi ma models mingi mingi. Oh. Kitambo alikuwa kila mwaka it's just one phone. Oh. Sasa nasikia kama ni iPhone X, XR. Mm. Sijui Pro Max. Yeah. Unaona? Yeah. Sasa wakianza hivyo pia inakuwa tena ni shida. Kitambo ilikuwa iPhone zilikuwa karibu 10 pekee. Mm. Mm. So even what is your preference for phone? Mimi Android. I prefer Android. Android na freedom ya kukua na nini mingi. Whatever you want. Yeah, yeah. Paka iPhone ni kuunga customizable until recently. Yeah, that's true. So I don't mind. Mm-hmm. You're okay with iPhone or Android? At some point I change my own whatever. Just that you know, iPhone is okay, I'm gonna hear the cost. I'm gonna realize some things are always fine. Basic things. I'm gonna customize screens. Kwa mahali ya tunataka tukutuma ka file la Bluetooth. Oh, kwanza kama hiyo sasa. Kwanza hiyo. Hiyo inaweza kufanya usikie kulia yani. Yeah, that is true. Ama just normal, you know. Ama uconnect tu mahali uprint file ambayo yes, kwa simu yako. Yes, kama kuprint it kama hiyo. Unajua that is normal, live normal everyday life. Na kwa hard for nothing. Buri peso clamps. Ilikuwa na power. Tablet naona ni kama iko zero ama nini. Is the charger connected now? Simu ya Samsung. Hiyo ilikuwa gani? S9 Plus. Eh? Ah, leo kulikuwa na Daniel mawili. Kuna ule mwenye alikuwa mecha yake sasa. Oh. Juu ilikuwa ya mtu probably. Mimi pia kalam school. Sasa nimeona, nimeziona.
Nothing in you. Redmi Note 9 Pro na jo be akio. How do you want such a phone? 35 bob. Ile BlackBerry. Oh yeah, alisema anaambia. Inataka aje? Ameniambia sijui. Alisema ni kio. Speaker. Yeah, kwanza alisema speaker. Kio. Kio sijui ni kwenda fanyaje. Inashughulikiwa. Yeye amekwambia ni speaker. Eh? That one is done.